kusema tu kweli. Venye nilipigia bao siku believe kwanza ni mimi cause ni hard sana upate ma defender wanapiga bao kama si corner ama defensive midfielder maybe umeshoot unaona. And then mimi sijakuwa nikipiga bao for long. Unaona. So naweza sema yani ilikuwa ni nilifeel poor. Sijui yani siwezi explain but what the one word naweza sema nilifeel tu vizuri kabisa. And then being that it was a is not a team haikuwa kama ni football club ilikuwa like a nation and then tunacheza nje unaona the fans wa Kenya wametokea that joy yani nilifeel tu poor maybe kuna mtu alikuwa na sad day hiyo siku hiyo bao yangu ikamsaidia yani akafeel poor kabisa.